Hello guys, and welcome back to Jaytan Media. If you are new here, please subscribe and hit that notification bell to get notified every time I upload a new video. Now, hii ni party after party ama lunch, ni Bahati Kenya akiwa na Ringtone Apoko na Diana Marua na wasanii wengine wakipa wakikula lunch, na ni siku ambao walikuwa wametoka kumpumuzisha shush wake Diana Marua. Ni waliweza kujifijari na unaona Ringtone Apoko hapo, Bahati, Diana na kinajua kali wasanii wengi hapo gospel na wengine wa hapa nchini Kenya wakiweza kujifijari pale, na ni kwa